Mtazamaji hujambo na karibu katika chaneli ya Kiswahili na ladha yake. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea faida mbalimbali kutokana na lugha ya Kiswahili. Na leo hii tutakuwa na somo hapa la jinsi ya kuuliza na kujibu maswali katika lugha ya Kiswahili. Na kabla hatujaendelea mbele zaidi na somo hili, ningependa na ukumbushe wapenzi na wale wadau wetu wanaotusapoti ambao bado hawaja subscribe waweze kufanya hivyo. Na ikiwa utapendezwa na masomo tunayoyatoa au video tunazozitoa, basi si vibaya ikiwa utalike na kushare ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, au ziweze kuwafikia video zetu wadau wengi zaidi duniani kote. Tukiendelea na somo, mwanzo kabisa napenda tuseme kwamba, au niwakumbushe kusema kwamba anwani ya somo ni jinsi ya kuuliza na kujibu maswali katika lugha ya Kiswahili. Tuandike hapa jinsi ya kuuliza na kujibu maswali katika lugha ya Kiswahili. Jinsi ya kuuliza na kujibu maswali katika lugha ya Kiswahili ndilo somo ambalo lipo hewani hivi sasa. Lakini tutazungumzia sehemu ya mtu kuwa anaulizia asili ya mtu mwingine. Ikiwa umekutana na mtu, umekutana na Mswahili au umekutana na mtu anayezungumza lugha ya Kiswahili, baada ya kusalimiana na mambo mengine, utamuuliza pale unapotaka kujua asili ya mtu huyo ni wapi. Utamuuliza kwa kusema unatokea wapi? Yaani asili yake huyu mtu uliyekutana naye ni wapi? Unataka kujua. Kwa hivyo unamuuliza unatokea wapi? Ni sawa na kusema kwa wale wa pande ule mwingine kule, wale Waswahili wanaotokea pande nyingine wanasema kwa mfano, where do you come from? Where do you come from? Unatokea wapi? Asili yako ni wapi? Where do you come from? Unatokea wapi? Lakini wenzetu wengine wanasema, wanauliza, inti mnein? Au, min aina anta? Min aina anta? Au inti mnein? Au min aina anta? Wale wenzetu wengine. Sasa, hilo ni swali la mtu anataka kujua kutoka kwa mtu mwingine kwamba asili yake ni wapi? Unatokea wapi? Sasa yule anayeulizwa yeye atajibu kwa kusema, atataja kule anakotokea, anatokea wapi. Kwa mfano, anaweza kusema ninatokea Tanga. Kwa hiyo kwa mtu wa Tanzania ameshajua kwamba huyu mtu anatokea mkoa wa Tanga. Anasema ninatokea Tanga. Katika kujibu kwake anasema ninatokea
Tanga. Ninatokea Tanga. Ni sawa na kusema I come from Tanga. I come from Tanga. I come from Tanga. Au ninatokea Tanga. Na wenzetu wengine wanasema ana min Tanga. Like that. Kwa hivyo utaona tayari ameshauliza, amemuuliza mwenzake aliyekutana naye kwa kusema unatokea wapi? Where do you come from? Intimnen au intamnen au min aina anta? Nafikiri swali itakuwa lipo wazi. Tukija kwenye jibu, anajibu yule aliyeulizwa, anasema ninatokea Tanga. I come from Tanga. Au ana min Tanga. Sasa hivi ndivyo Waswahili wanavyoulizana katika kutaka kujuana asili za walikotokea, kama ni mkoa au kama ni upande wa bara au pwani. Mpaka hapo nafikiri au nataraji kwamba somo litakuwa limeeleweka vizuri. Tunataraji kwamba ile faida tuliyoikusudia itakuwa imekufikia wewe mdau wa lugha ya Kiswahili popote ulipo duniani. Kwa hiyo somo hili ni fupi, lakini ni somo ambalo tunaamini kwamba litakusaidia zaidi kuweza kulitumia katika kujifunza lugha hii ya Kiswahili au katika kutumia lugha ya Kiswahili. Asante sana na endelea kufuatilia chaneli ya Kiswahili na Ladha Yake. Kwa sasa hatuna la ziada, mpaka wakati mwingine tena.